Episodi hii ya tatu kwenye Young Famous and African inaitwa Love is in the Air. Maana yake upendo upo kila mahali. Ni episodi ambayo inatuweka kwenye vibe ya makopa, kila mshiriki akisambaza upendo kwa mtu wake wa nguvu. Inaonekana baadhi ya watu hawakuunga mkono kitendo cha Diamond kuwagonganisha Zari pamoja na Nadia na Kai nyumbani kwake usiku wa Arabic Night. Alitangaza kwenye episodi ya kwanza yuko in love na Nadia, na kila mtu, kila mshirika akafahamu siku ile, na utaona kwamba alifanya mpaka dedication ya wimbo. Ghafla anakuja ex wake kwenye usiku aliouandaa mchapalo nyumbani kwake, Nadia na Kai akiwepo, imagine. Japokuwa Zari hakuwa anajua lolote linaloendelea. Kama unavyojua, hakuwepo kwenye camp katika episode ya kwanza. Kwa hivyo hakushtukia nini kinachoendelea. Lakini kama ni kweli Diamond na Zari ni mtu na ex wake, camp nzima hawakutarajia kuona ukaribu waliouonesha katika ule mchapalo nyumbani kwa Diamond. Hii issue imekuja kuleta pia tofauti kwenye uhusiano wa Quinton pamoja na Kyle Shwak. Kwa nini imetokea tofauti? Kwa sababu Kyle Shwak anajua wazi kwamba Quinton na Diamond ni marafiki, na hakuvutiwa na tabia ya Diamond kuwakutanisha au kuwagonganisha wanawake wawili anaodate nao katika usiku mmoja nyumbani kwake. Hicho ndo kitu ambacho kimefanya amuwazie pia kwamba pengine Quinton, kwa sababu ana hang out na Diamond, basi inawezekana akamwambukiza tabia zake. Lakini pia kutokana na historia yao ya kwamba Quinton pia ameshawahi kumcheat Shwak mara kadhaa. Episode hii imesambaza upendo mpaka nyumbani kwa Zari. Diamond amefika kuwasalimia watoto wake na amewapelekea pia zawadi, Tiffa akitamani aondoke na baba yake. Diamond anakiri kwamba anapokuwa Tanzania huwa anawamisi watoto wake, na hii inaonyesha kuna uwezekano siku moja hii familia inaweza ikaja ikaamua kuwa pamoja tena, haijalishi wanapitia nini. Kuna uwezekano upendo utawaleta watoto, mama pamoja na baba pamoja. Hiyo inawezekana kabisa. Kwa mara ya kwanza Two Face au Two Baba anaonekana kwenye episode hii akiungana na mkewe Eni Makoli. Utaona hakuwepo katika episode za nyuma zilizotangulia. Nimeona mambo makubwa matatu kwao. Moja, wanapendana sana. Wanazungumza changamoto na madhaifu yao kwa unyenyekevu. Na tatu, wamechagua ndoa yao kuwa kitu cha kwanza. Kwa lugha rahisi, wamechagua kuwa pamoja. Tu baba ndio mkorofi katika uhusiano wao. Yani utaona katika episode ya pili, ni Macaulay anasema kwamba alimcheat, na katika matukio ambayo yanamuumiza ni kukumbuka jinsi ambavyo tu baba alimcheat. Tukio kubwa ni kwamba aligundua mtoto wao wa kwanza katika ndoa ni watano kwa tu baba pamoja na yeye. Kwa hiyo ni kama mtoto wao watano, na yeye hakuwa anajua kwamba kumbe tu baba alishakuwa na watoto wanne nje ya ndoa yake. Kwa hivyo tu baba ameamua kulinoa agano lao la ndoa upya. Kumbuka hajaonekana kwenye episode ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo nimependa kuona jinsi ambavyo kama mwanaume baba wa familia, tu baba ni kijana ambaye anajua kujali na hajasahau alikotoka na Eni Makoli. Nadia na Kai anataka kusambaza upendo kwa mwanaume wake, yani Vicky Mensa, kusherekea siku yake ya kuzaliwa akiwa Mexico, na amekiri kwamba anataka atakapofika yakawe makopa haswa. Eni Makoli pia kwenye episode hii amemtemea cheche Zari. Hii ni kufuatia shutuma zake kwamba alipoenda kwenye ile Arabic Night kule kwa Diamond ule usiku, ni kwamba alikuwa amevaa nguo ambayo ilikuwa inaonesha makalio yake, na ilikuwa fupi sana kiasi kwamba mapaja yake yako wazi na nini. Kwa hivyo anadai kuna wakati alikuwa amesimama akienda washroom na akasikia Zari akizungumza na kusema kwamba kavaa nguo inaonesha makalio na vitu kama hivyo. Na Zari naye hakutaka iwe mlolongo wa mambo, akasambaza upendo kwa kuomba msamaha, na upendo ukasambazwa, wote wakasameheana. Nimeona kitu hicho hicho pia kwa Kanyimbau, ambaye havutiwi kabisa na tofauti za kaka yake, mshikaji wake wa karibu, mto wake wa nguvu, Quinton, kupishana sana na Kyle Shwak, demu wake. Hapendi kuona kaka yake akiwa hana amani, hana furaha, na hataki pia kuona kaka yake akiwa ameingia katika mahusiano ambayo pengine yanaweza yasiwe sahihi kwake. Kwa hivyo wote hawa inaonekana wamekuwa na historia ya kusaidiana na kushauriana katika mambo yao. Quinton amekuwa akimshauri pia Kanyimbao katika masuala ya mahusiano yake, na utaona pia kitu ambacho kimeleta tofauti kati yao, wakati wako baa wakiendelea kupata zao kinywaji, Quinton hakupenda kuona Kanyimbao kaja kumintroduce mpenzi wake kwenye usiku ule pale Rand Club, kitu ambacho yeye anaona kama amemdump, yani katikati ya watu ndo. Sasa yeye Kanyimbao anaamini ile ilikuwa ndio the right spot ya kumtambulisha mpenzi wake ili awafahamu pia washirika au washikaji zake wengine. Quinton nafikiri ana pointi ya tofauti kidogo, kwamba pengine ingestahili kwamba wakutane kwanza wao watatu, yani Quinton, Kanyimbao pamoja na Kudzi, wapate time ya kukaa na wazungumze, ili Quinton amfahamu Kudzi na aweze kumuanalyze kidogo. Je, anaweza kuwa sawa kwa ajili ya sister yangu au inaweza kuwaje? Kwa sababu mpaka sasa Quinton anasema hafahamu chochote kuhusiana na Kudzi, yani anamjua tu kwamba sasa anatoka na Kanyimbao, lakini hajui hata shughuli anayofanya. Kakazia upendo alionao kwa wote, nazungumzia Kanyimbao, ameamua
wameamua kuwafanyia appointment kwa therapist, mtu ambaye atazungumza nao juu ya mahusiano yao, yani Quinton pamoja na Kyle Schwack. Nimependa sana concept yote ya episode ya tatu. Haina mambo ya kungangana sana na kuna vitu vingi vya kujifunza. Umemkosea mtu, unamuomba msamaha. Unajua umemkosea mtu, unaonesha kwamba unajutia uliyoyafanya, lakini vile vile unaonesha unajua mchango wa mambo ambayo amewahi kuyafanya kwenye maisha yako na unajua mlikotokea. Nimependa kutokea kwa tu baba jinsi alivyokuja na surprise ya maua mengi na kupata time na mke wake kuzungumza na kuonesha anajua mchango wake kwa familia na watoto na kutamani wapate time pamoja, na hasa issue ya yeye kuamua kulirenew lile agano lao la ndoa, akimvalisha pete upya, akimkisi, akimkumbatia na kuonesha kwamba amemuandalia a very special night, kwamba itakuwa ni yeye pamoja na mkewe. Na hiki ndo ambacho nilikuwa nasema kwamba sijui itakuwaje kama Two Face au Two Baba atakapokuja kwenye show, kwa sababu najua kwamba company kubwa ya Eni Macaulay kabla ya hapa ilikuwa ni Swanky Jerry, yule mwana mitindo ambapo mara kwa mara huwa wanaongozana popote anapoenda Eni Macaulay. Tuone itakuwaje kwenye episode ya 4. Mimi nakusihi kwamba kama umeitazama episode hii, tafadhali bonyeza subscribe, usiache pia kubonyeza alama ya kengele, na wewe pia onesha kwamba love is in the air, upendo upo kila mahali, kwa kushare hii video na mtu wako mmoja au wawili, au kwenye grupu ambalo unaamini watu wataona nini kinaendelea kwenye Young, Famous and African. Mimi ni mshikaji wako Michael Lukindo aka Mr. Informer. Unaweza kunifollow kwenye Instagram pamoja na TikTok, Michael Lukindo.